Kwa tunaendelea. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako. Na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili. Na mkubwa atamtumikia mdogo. Uwe makini hapa kujua mkubwa ni nani. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwa wamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka. Hiyo ni msingi hapa. Naye alikuwa mwekundu mwili wote. Ni wakina nani wekundu hapa duniani? Angalia wazungu. Wanajiita ni weupe, wale ni wekundu. Kwa sababu hata rangi nyeusi. Rangi nyeusi inaweza kawa imekolea kwa namna tofauti tofauti. Tunasema different shades. Hapo kwenye nyeusi kuna brown. Amondo rangi yetu sisi sasa. Dark brown, light brown ambao ndio wachaga hao. Light brown. Kuna dark brown, kuna brown tu kama mimi hapa. Unaita maji ya kunde sijui. Kuna wengine walio umezidi kabisa. Unaona? So dark brown ndio mnaita weusi. Hasa na kwenye nyekundu, kuna nyekundu damu ya mzee. Hiyo na pale ipo kwenye rangi nyekundu huko huko. Kuna nyekundu ya kawaida ambayo ni nyekundu unaijua wewe. Kuna nyekundu ambayo tunasema kwamba ni kwenye pink. Inaelekea kwenye pink. Ndio hesabu huyo sasa. Alafu amekuja hapa anakuambia yeye ni mweupe. Mweupe kama chokaa. Au rangi ya yeye anafanana na maziwa. Tukiweka maziwa hapa na uso wake. Kama ile Donald Trump. Donald Trump yule ni mwekundu kabisa. Mwekundu. Mcharaze kofi. Alafu yakaja anakuambia kwamba alijenga na mapiramidi. Misri lile sijangwa lile. Mzungu kimweka kwenye jua anakuaje? Hawezi kusurvive. Anakuwa mwekundu, anapata nini? Tunasema inflammation, anakuwa mwekundu. Jua linamchoma, anapata nini? Tunasema inflammation, kwamba ngozi inaungua. Huwa iko hivi. Kwa jamaa moja niliuliza swali, mzungu kimweka kwenye jua anakuaje? Anakuwa mweusi. Anakuwa mwekundu, Mwafrika kimweka kwenye jua anakuwa mweusi. Ndio tofauti yetu inakuja hapo. Ngozi zetu sisi na jua zinaendana. Unakuwa mweusi ili ile mionzi sikuchome ndani, kwa sababu ile mionzi kuchoma ndani unapata kansa. Na hapa duniani taifa linaongoza kwa kansa ni Israeli. Wanaongoza kwa kansa za ngozi. Kwa nini? Kwa sababu wameenda kuishi sehemu ambayo sio yao. Hata sasa hivi ukigugu, taifa linaloongoza kwa kansa ya ngozi ni Israeli, kwa sababu wameenda kuishi sehemu ambayo sio yao. Afu hapo wanakuambia kwamba walijenga mapiramidi. Na jua lote hilo na mawe yale, yani kwamba yale mawe ambayo yalitumika kujenga piramidi, mpaka sasa hivi hatuna teknolojia ya kuyasogeza pale. Alafu wao wanakwambia na wekundu wao walienda kujengaje pale. Alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamuita jina lake Esau. Sio mzungu, Esau. Unaona? Baadaye ndugu yake akatoka. Ndugu yake wa pili sasa. Na mkono wake unamshika Esau kisigino. Hiyo ina maana yake, huo ni unabii kwa vitendo. Akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuinda wanyama. Hii nayo ina maana. Zamani alikuwa anawinda wanyama, sasa hivi anawinda watu. Anawinda roho za watu. Ndio maana dunia nzima sasa hivi wako na yani ni kila anachowaambia Esau anakubali tu, kwa sababu Esau alikuwa ni mwindaji. Ukienda kwa Kiingereza nakwambie cunning hunter. Mwindaji anayetumia akili. Ndio cunning hunter, unatumia nguvu kidogo na akili nyingi. Hiyo ndio Esau. Esau ni master wa hii kitu. Anawinda roho zako wewe na mimi. Hayo ndio mambo yake. Anakuindaje kwa maneno yake matamu.
Ndio maana sasa hivi dunia nzima ipo shagala bagala kwa sababu ya mwindaji Esau. Tuendelee. Mtu wa nyikani na Yakobo mtu wa nyikani alitulii nyumbani. Ninakwambia kwamba naenda kukonka. Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu. Mtulivu mwenye kukaa hemani. Kukaa hemani. Hivyo ndio watu weusi tulivyo. Wewe ushe ndio ule mfano niko natolea wiki iliyopita. Kwamba ushe kuona Mwafrika kama sisi hapa tumewaza tukawavamia Malawi. Ili iweje? Hebu tuendelee. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake. Na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani. Naye alikuwa amechoka sana. Akapika chakula cha dengu. Kwa Kiingereza tunaita lintel. Esau akamwambia Yakobo, "Tafadhali, unipe hicho chakula chekundu nile kwa kuwa ninazimia mimi." Kwa hiyo walimuita jina lake Edom. Edom ndio jina hapo. Esau Edom. Esau Edom. Sasa hapo anaanza kuwaza iliendaje, brother nipe chakula. Nimechoka. Yes. Tuendelee hapo. Nataka kuzimia. Yakobo akamwambia, "Kwanza niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza." Niuzie haki yako ya uzaliwa wa kwanza kwa kibakuli cha dengu. Na hii haki ya uzaliwa wa kwanza wa Esau ni ufalme wa mbinguni. Ni dunia, yani kama Esau alimuuzia dunia inayokuja yote. Kwa kibakuli cha dengu. Unaona? Kibakuli cha dengu, unaona? Hii ndio Boga Street. Kwenye history ya dunia yote, tonga ianze, hii ndio Boga Street. Hiyo haikutokea. Wewe mjiulize ufalme wa mbinguni unavyoelezewa hapa. Esau akauza tu kwa kibakuli cha dengu. Na zamani ilikuwa inajulikana kabisa mtoto wa kwanza ndio alikuwa anapokea baraka zote. Hebu endelea kusoma hapo watakwambia. Esau akasema, "Tazama, mimi ni karibu kufa. Itanifaa nini haki ya uzazi? Itanifaa nini haki ya uzalio wa kwanza? Hata nataka kufa na njaa." Kale kwa Kiingereza akamwambia, "What profit will I have?" Yakobo akamwambia, "Uniapie kwanza." Niapie. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu. Naye akala akanywa kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa Esau, wa kwanza. Esau, hiyo ni pointi ya msingi. Esau akadharau ufalme wa mbinguni na baraka zake. Unaona? Esau akadharau ufalme wa mbinguni na baraka zake. Hii ndio tunaita Boga Street in the history of human being. Kwamba wewe umeuza ufalme wa mbinguni na baraka zake zote kwa kibakuli cha dengu na kipande cha mkate. Kwa hiyo sasa uzao wa Esau haya mambo wanayajua. Usizani kwamba hawayajui, aongelee tu. Kwa hiyo sasa mambo yote yanayoendelea hapa duniani ni kwa sababu Esau anataka kuipata haki ya uzalio wake wa kwanza. Anataka kuirudisha. Kwa kutumia teknolojia. Mwanzo Esau alimpeleka Yakobo utumwani, lakini hiyo ilishindikana. Utumwa wa nguvu ukashindikana. Sasa hivi anakuja utumwa wa teknolojia. Akikuwekea microchip wewe unakuwa mtumwa wake, na lengo lake hapo. Kwa hiyo Esau anataka kumzunguka Mungu achukue haki ya uzalio wake wa kwanza, kwa sababu bado anaamini bado ilikuwa ni haki yake. Anaamini kwamba Yakobo alikuwa ni hapo utaliona. Hem, nenda kwenye 27 hapo. Nenda 27. Utaliona li Esau. Kwa hiyo Esau alikuwa anaona kwamba hii ni unfair. 27 hem ruka chini. Anzia hapa 30. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo na alipokuwa Yakobo na alipokuwa Yakobo. Tusome hizi baraka. Kuanzia 18. Kwa sababu hivi unaweza kadhalau kwamba huu ni mwanzo, lakini unaona mambo yote yanayotokea duniani. Esau hajali cha dunia inaharibikaje.
Esau hajali watu wangapi watakufa. Esau hajali wanyama wanakaribia kunini kwa extinct kupotea. Esau hajali mtu yoyote, anachotaka ni haki yake ya uzalio wa kwanza. Na hizi siku za mwisho ataua watu wengi sana ili tu kupata haki yake ya uzalio wa kwanza. Unaona Ukraine wale wote. Kwa sasa haki yake ya uzalio wa kwanza anaipataje? Kuna kitu kinaitwa the new world order. Unaona? Hello. Utakutafuta basi nipo na ubili ya. Unaona? Kwa hiyo Esau sasa, maana hawezi tu akaja akaanza kupiga kila mtu anataka uzalio wake wa kwanza. Mambo hayataenda vizuri kama ambavyo hayakuenda vizuri kwenye alipotupeleka utumwani. Kuna kitu kinaitwa the new world order. Kwamba serikali moja, jeshi moja, pesa moja na watu wote mkiwa kama watumwa chini yake. The new world order ya kwanza ilikuwa ni kwenye mnara wa Babeli. Mataifa wote walikuja wakawa kitu kimoja, hiyo inaitwa conglomerate of nations. Hiyo ndio ilikuwa the first new world order chini ya Nimrod. Ikashindikana. Nyingine ilikuwa kipindi cha Makabii, ikashindikana. Sasa hivi ni anajaribu mara ya tatu. Esau huyo. Unaona? Sasa hivi yuko, lakini kipindi cha Nimrod alikuwa sio yeye. Kwa hiyo anatumia mambo yalikuwa yanaendelea kipindi, kwa sababu miungu ya mataifa haijabadilika, ni ile imebadilika majina tu. Miungu anayoabudu sasa hivi Esau ni ile ile. Ile nini? Blueprint anayofuata ni ile ile ya zamani. Ambapo unaposema blueprint ni unatakiwa ufanye na nini ili uweze kuanzisha ile new world order. Unaona? Ndio maana unaona sasa hivi ana force vita ya tatu ya dunia. Baada ya vita ya tatu ya dunia unadhani kuna nini kitatokea? Anakuja na nini, na solution. Wana sasa hivi wanaenda sivyo, global warming nani ameisababisha yeye mwenyewe. Sasa hivi anakuja na nini tunasema na majibu jinsi ya kutatua global warming. Ambapo tunahamia kwenye magari ya umeme, tunahamia kwenye smart cities. Nisa wataki wewe sasa hivi hataki unajenga ma concrete hivi smart cities. Gari liwe la umeme. Hata wewe kuna hii kitu kwenye global warming wameanzisha kinaitwa carbon footprint. Kwamba kila kitu hapa duniani kinazalisha carbon. Na carbon ndio moja ya kitu inakopelekea global warming. Asa wakaweka carbon footprint. Carbon footprint ni kila mtu hapa duniani anatakiwa azalishe carbon kwa kiasi gani kwa siku. Hiyo nayo itaenda kwenye microchip, itakuwa ina sense. Ili tujue. Utakuwa hata unalala na mke wako mara ngapi una. Wana mchezea sauni ni wewe. Watakuwa na control hata. Kwa bwana mkao ulio tumia unatosha kwa leo. Una nani mara ngapi kwa mke wako? Hiyo ndo carbon footprint. Kwa sababu unapo nani vile una respire, una produce carbon. Hiyo ndo carbon footprint kama ulikuwa ujui sasa. Huyo ndo Esau. Ndio anafunuliwa sasa mkengeufu. Hem, twende hapo kwenye hapo tutasome. Uliona ile Esau? Kama Esau ndio unajua kwamba sasa Esau mpaka sasa hivi bado anaumia. Akaja kwa baba yake akasema, "Babangu." Akasema, "Mimi hapa." "Huu nani wewe mwanangu?" Yakobo akamwambia babaye, "Mimi ni Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako, ule mawindo yangu ili roho yako inibariki." Isaka akamuuliza mwanawe, "Imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu?" Akasema, "Kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha." Isaka akamwambia Yakobo, "Karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio." Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, "Sauti ni sauti ya Yakobo." Lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki akamuuliza, "Wewe ndio kweli mwanangu Esau?" Akasema, "Ndimi." Akasema, "Niletee
karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu nakupe. Hizi ndo baraka sasa ambazo uliona kwamba Esau amemuuzia Yakobo, ndo hapa sasa. Na ya manono ya nchi. Manono ya nchi, ufalme wa mbinguni. Wingi wa nafaka ya mvinyo. Mataifa na wakutumikie. Hii haijawahi kutokea kwenye historia ya Israeli, hatujawahi kutumikiwa na mataifa. Kwa hiyo hiyo ni kwenye dunia inayokuja. Kwa hiyo Esau akauza vyote hivi kwa kibakuli cha dengu na mkate. Na makabila wakusujudie. Na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako. Uwe bwana wa ndugu zako. Na mwana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe. Na atakaye kubariki abarikiwe. Unaona? Mataifa wakusujudie. Hiyo inamaanisha nini? Utumwa. Wewe kwa unamsujudia mtu nini? Unamtumikia. Kwa hiyo kwenye ufalme wa mbinguni mataifa wote watakuwa watumwa wetu. Kwa hiyo yote hiyo Esau yeye akaona, mimi nataka nile tu dengu nishibe sasa hivi. Hayo mambo ya baadaye. Unaona hii jamaa alifanya nini kama anataka kufa? Lilipo lipumbavu. Hebu tuendelee hapo. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndio kwanza ametoka mbele ya Isaka, baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuinda kwake. Na hilo jina Yakobo, Yakobo linamaanisha mwizi, the supplanter. Unaona? The supplanter. Naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye, akamwambia baba yake, baba yangu naondoke ale mawindo ya mwanae ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, "U nani wewe?" Akasema, "Mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza." Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana. Akasema, "Ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki. Naam, naye atabarikiwa." Kwa sababu hii kwanza ilikuwa imepangwa iwe hivi. Uliona pale Rebeka alipokuwa na mimba, akaenda kuuliza kwa Bwana, inamaanisha alienda kuuliza kwa nabii. Wakati tulipo kwenye Ukristo huko na Tanzania, alienda kuongeaje na Bwana? Mimi nilikuwa ninawazaga hapo kwamba akaenda kuongea na Bwana. Basi mimi zamani nilikuwa nadhani kwamba wanaendaga sehemu alafu Mungu anasikia sauti. Kulikuwa kuna nabii. Akaenda kumuuliza nabii. Nabii akamwambia maana yale ambayo yalitokea. Kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Mkubwa ni nani? Esau. Kwa hiyo haya mambo sasa yanafanyika katika mwili. Yalikuwa ni kiroho, sasa hivi yanafanyika katika mwili. Kwa hiyo Mungu yote hii aliset. Ilikuwa ni mipango ya Mungu iwe hivi. Naendelea hapo. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Chungu. Akamwambia babaye, "Nibariki na mimi. Mimi nami baba yangu." Akasema, "Nduguyo amekuja kwa hila. Nduguyo amekuja kwa hila. Akauchukua mbaraka wako." Akasema, "Je, hukuitwa Yakobo kwa haki? Je, hukuitwa Yakobo? Je, hukuitwa Yakobo kwa haki?" Huyu ni Esau sasa anaongea. "Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi." Amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Mara ya kwanza ni pale alipokuja amechoka, akamdanganya. Akachukua uzaliwa. Mara ya pili hii sasa. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza. Na sasa amechukua mbaraka wangu. Unaona? Akasema, "Je, hukuniwekea na mimi mbaraka?" Unaona, hili halina akili kwa sababu sililiuza. Yeye aliuza alafu anasahau. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka, unaona sasa Esau alivyomjinga. Mambo yake alianza zamani. Bona Esau, ukiingia kwenye mkataba na Esau, ule mkataba ni makaratasi tu. Kwenye matendo yanafanyika mambo mengine. Mengine kabisa. Unaona hapa? Wameingia kwenye huu ni sawa na mkataba kwamba mimi Bwana nimekupa dengu, wewe nipo zaliwa wa kwanza. Alafu anaenda tena kudai kwa babake. Anaenda kudai kwa babake. Mimi zaliwa wa kwanza. Kati ameshasahau kwamba alishauza. Ule uzaliwa wa kwanza yeye kwake zilikuwa ni geresha. Ilikuwa ni geresha siku ile ili apate tu dengu. Apate dengu aondoke. Na ndio Esau yuko hivyo. Esau anaenda kwenye pande kune za dunia anadanganya watu. Bwana wewe mimi lete nipe kitu fulani, nitakupa kitu fulani. Hata kwa manative alivyoshinda kuwakonka, akaanza kuingia nao mikataba. Kwa sisi tutafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
baadaye mikataba yote amevunja. Kwa hiyo na maana Yakobo asingekuwa mjanja. Esau lingemdanganya. Alikuwa kwanza alikuwa tayari alikuwa amesha nini? Hebu tuendelee hapo. Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama nimemfanya awe bwana wako. Nimemfanya awe bwana wako. Ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Watumishi, watumwa, watumwa milele. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa? Nafaka nini maana ya nafaka na mvinyo? Nafaka na mvinyo ni ufalme wa mbinguni. Hiyo ndio nafaka na mvinyo. Maana yake. Ndio maana hata unapoenda kwenye Pasaka huwa tunakula mkate. Wanasema kama ni mwili wa Yesu na damu yake ambaye ni mkate na divai. Ile inamaanisha ukombozi wetu. Ukombozi wetu unamaanisha ufalme wa mbinguni, kwa sababu tukikombolewa kinachofuata ni ufalme wa mbinguni. Tuendelee. Esau akamwambia babaye, una baraka mmoja tu babangu. Wewe ni mpo jinga. Hauna mwingine hapo? Ah, ina maana. Ni Esau, ali wala cheka sana hii story. Ukijua hii story ina video flash sana, Tuendelee. Unibariki na mimi. Mimi nami, baba, bae baba. Bae baba yangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Akalia kwa uchungu. Kwa sababu alijua. Alijua, kwa hiyo alikuwa linajua linachokifanya lakini linajifanya kama alielewi. Na kama sasa hivi linaleta the new world order. Na kwenye the new world order anachotaka kuleta ni machafuko. Tunaita problem reaction solution. Au tunaita the Hegelian dialect. Problem reaction solution. Ndio linachokifanya sasa hivi Esau. Linaleta matatizo alafu baadaye inakuja. Nasikilizia kwanza kitu. Unaona kwenye corona? Kwenye corona pale walikuwa ni Tesla ni ya kuleta alama ya mnyama. Wakakuletea kwanza nani hizi nini hizi passport za nani za chanjo. Hiyo passport ya chanjo inafanana kabisa na alama ya mnyama. Kwa hiyo ilikuwa inafanya test la ni kwanza. Kwa hiyo ndio tunaita nini, nilikuwa naongea mwanzo gradualism. Pole pole inafanya matest la mengi. Kumbuka ilikuwa liwindaji, sio lijinga. Ilikuwa liwindaji. Hauwezi kuwa mwindaji pasipokuwa na akili. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Zaburi, Zaburi anakuambia kama nitakuokoa na mtego wa mwindaji. Nitakuokoa na mtego wa mwindaji. Mwindaji nani? Esau. Kwa hiyo pasipo rehema za Bwana uwezi, yani uwezi ukatoka huko kwenye dunia huko na mambo yake. Ukawa na imani kwamba sisi ni wana wa Israeli ni ngumu sana. Ukatoka kwenye mtego wa Esau ukaja ukaamini Biblia ni ngumu sana. Na hata unapoendelea kuwa huu Muisrael anaweza kukamata tena. Ana mitego mingi. Ndio ile Biblia inakwambia shetani analandalanda kuona nani ammeze. Yule shetani ni Esau. Wewe nadhani shetani yuko hapa anakuambia kwamba kazini? Ni Esau alishafanya kila kitu, limefanya wanawake wanatembea uchi. Wanawake wamekuwa waraisi. Waka za watu ndio wamekuwa waraisi, ni nani hilo? Ni Esau hilo. Halipo hapa lakini idea zake ziko hapa. Lishaweka mitego. Kwani mwindaji anafanya nini? Anaweka mtego anaenda kukaa pembeni. Baadaye anaenda kuangalia nini kimenasa. Nini kimenasa? Huyo ndio shetani. Wala akwambii ingia kwenye mtego hapo. Na kuna watu walikuwa wanauliza kwa nini Esau aangamizwe na mabomu? Kwa nini ni mabomu ya nyuki? Kwa nini sio hata asteroid huko? Yamtandike Esau hapa apotee. Au atume Mungu atume livolikano. Utakuja kuona tunapoelekea huko. Unaona? Ndio maana kwenye Biblia imekwambia kwamba wametega mtego, wamechimba shimo. Wamechimba shimo, watadumbukia wenyewe. Kwa hiyo kwa namna ile Esau aliyokuja kwenye madaraka ndio hiyo ataondokea. Amekuja kwenye madaraka kwa nini? Kwa upanga. Ule upanga zamani ilikuwa ni mshale tu na nini? Sasa hivi imegeuka imekuwa mabomu ya nyuklia. Ule upanga umefanya nini? Umefanya transformation. Umetransform. Ndio maana kwenye Ufunuo wa Yohana 6:4 anakuambia kwamba alikuwa anapanga upanga mkubwa. Kwamba yule farasi wa 4 alikuwa mwekundu. Na alikuwa na upanga mkubwa. Upanga mkubwa unamaanisha mabomu ya nyuklia. Na kilicho cha kushangaza, mabomu ya nyuklia nayo yanachimbiwa chini. Hiyo ndio tunaita the fowler. Kwa hiyo hiyo ni elimu ya juu sana. The fowler.
unapo ile ze formula tuna ile mitego ambayo unawekaga chini ukikanyaga hivi unachanga umekata mguu ndio mabomu ya nuclear sasa tunaita miso silo ameweka mtego sasa sijajua amesahau atakuja apite pale pale bwana tuendelee hapo kuja tuunganishe yote yani kwa naongea Isaka baba yake akajibu akamwambia angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako huku Isaka alimwambia kwamba sina mbaraka huko juu Isaka alipokuwa analilia Isaka akamwambia kama mimi nimembariki sina mbaraka hiyo baki lakini hapa anayeongea haya ni ya nini inaonekana kama anambariki lakini alimwambia sina hizi zilikuwa sio baraka hii ilikuwa ni nini tunasema naita nini ilikuwa ni consolation kufariji anamfariji kwa hiyo Esau alipotawala hivi alikuwa anafarijiwa kwa sababu Biblia inakwambia Biblia ni kama anakwambia Biblia kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki kwa hiyo Esau amefarijiwa amepewa manono ya nchi mataifa mawili tu ambayo yametawala dunia ni Esau hakuna taifa jingine ambalo limetawala dunia kama Esau alipotawala Wahindi hawajawahi kutawala dunia wa China hawajawahi kutawala dunia mamongoja hawakutawala dunia kwa sababu kulikuwa kuna watu wanaishi kwenye upande pia wa dunia hawakufika lakini Esau kashatawala hakuna sehemu Esau hajafika afika kila sehemu satellite za Esau zinaona kila sehemu kwaona kama vita inayoendelea ukieni hapa Esau anaona kwamba Warusi sasa hivi wanataka kwa tena na Esau hiyo ndio mitego yake Esau anaona ana macho kila sehemu anaona kila kitu Bwana tuendelee hapo kwenye hiyo sio hizi sio baraka hizi ni nini? Faraja. Hizi faraja. Tuendelee. Angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Penye manono ya nchi patakuwa makao yako. Na penye umande wa mbingu unaotoka juu kwa upanga wako wewe utaishi. Kwa hiyo haya manono ya nchi atayapata kwa upanga. Sio baraka ambazo zinakuja nduguyo. Unaona sio baraka tu ambazo zinakuja tu haya manono atayapata kwa upanga. Nini? Conquest. Wakina Christopher Columbus, wakina Alexander the Great. Unaona Biblia inapo make sense sasa. Ndio maana kila siku wanasema kama uwezo kuelewa Biblia pasipo kuelewa historia. Isao ameenda kwenye pande kune za dunia akizungusha upanga wake. Kwa mfano Christopher Columbus anakuambia alipofika kule magharibi ile ngambo nyingine hakuwahi kuweka upanga wake. Chini. Kabisa sio kwamba ni maneno naongea kuongezea chumvi hajawahi kuweka upanga wake chini ni kuchinja tu wale Wahindi wekundu ndio maana naambiwa ilifika kidogo wana nini kidogo wa extinct lakini ni wana wa Israeli ndio maana hujaona wameisha unaona tena ndio walikuwa wanazidi kuzaliana sasa tuendelee hapo na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Sisi tulianza kutawala tukao tunamtawala Isau. Ukienda kwenye utawala wa Rumi hapo ndio kongwa lake lilivunjika. Akaanza kututawala. Sasa hapa kuna mstari naomba nijie. Nalo utamtumikia ndugu yako. Na itakapokuwa utakapoponyoka. Utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka baba aliyombarikia. Esau akamchukia Yakobo. Kwa hiyo hii chuki ni chuki ya kiroho. Hii tunaita ni perpetual hatred. Perpetual maana ya perpetual ni vizazi mpaka vizazi. Kila kizazi kinachokuja kina chuki. Ndio maana wewe mzungu tu hataki kukuona. Yaani bila sababu. Kwa nini wazungu wanatuchukia? Tunakujibu sasa. Mtoto mdogo akizaliwa tu. Imeenda mbaya.